Na mtazamaji, masaa machache tu baada ya kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumjibu yule balozi wa Marekani aliyesema hapo jana ya kwamba uchaguzi wa mwaka wa 2022 hapa nchini Kenya ulikuwa wa usawa na haki, na kinara wa Azimio la Umoja ameweza kumwambia yule balozi wa Marekani aweze kufunga mdomo na awache kuongelea mambo ya uchaguzi wa mwaka wa 2022, kwa sababu kinara wa Azimio la Umoja bwana Raila Amolo Odinga yeye anaamini ndiye aliyeweza kushinda kwenye zile kura za mwaka wa 2022. Na kiongozi wa walio wengi bungeni Mheshimiwa Kimani Ichung'Wah naye kupitia kwa ukurasa wake wa Twitter ameweza kuandika, huku akimjibu kinara wa Azimio la Umoja bwana Raila Amolo Odinga akimwambia ya kwamba awache kumtisha yule balozi wa Marekani kwa sababu anasema ukweli, na ukweli ni kuwa chama cha Kenya Kwanza kilishinda kwenye kura za mwaka wa 2022, na kwa hivyo awache kumtishia yule balozi wa Marekani kwa sababu huo ndio ukweli na itabaki kuwa hivyo.